Na hata pia utafiti unaonyesha kwamba kupunguza kitambi inaweza kwa kufanya mazoezi ni inaweza kachukua asilimia 25 hadi 15 muda mwingine. Kwa hiyo usishangae kwa nini labda unaenda katika kumbi za mazoezi ama unaenda kufanya mazoezi mwenyewe labda barabarani kwa kukimbia kufanya nini, lakini unaona bado kitambi kiko pale. Hey guys, mambo vipi? Karibu tena katika session nyingine ya Kuwa Fit. Ni mimi Benson Godfrey kutoka kuwafit.com. Na leo tutaongelea kuhusiana na namna gani mtu anaweza kuweza kupunguza kitambi. Na kwa kwanza ningeweza kuelezea kwamba kitambi ni useme ni mrundiko wa mafuta katika eneo la tumbo ama eneo la kati la mwili. Na sana sana kitambi huwa inakuwa ni result ama ni matokeo ya kula chakula kingi cha wanga, na hivyo chakula hicho kuhifadhiwa kama mafuta katika sehemu mbalimbali ya mwili, na hasa tunaongelea katika viungo vya mwili ambavyo mafuta haya yanahifadhiwa na kuwa inaitwa visceral fat. Na hata mafuta pia yanaweza kupelekea mafuta kujihifadhi katika layer ya pili ya ngozi ambayo iko inayofunika viungo vya mwili vya ndani ambayo inaitwa subcutaneous fat. Kwa mtu anaonekana kama ana tumbo lililokuwa kubwa, inaweza kwenda kwa pembeni ama inaweza kwenda kwa mbele. Sasa ni kwa namna gani mtu anaweza kupunguza kitambi? Una cha msingi mtu anachopaswa kukifahamu ni kwamba kupunguza kitambi sio tu kwa kufanya mazoezi, ni mtu anaweza tu akaenda akajifanyia tu mazoezi kwamba basi ndio unapunguza kitambi, hapana. Na hata pia utafiti unaonyesha kwamba kupunguza kitambi inaweza kwa kufanya mazoezi ni inaweza kachukua asilimia 25 hadi 15 muda mwingine. Kwa hiyo usishangae kwa nini labda unaenda katika kumbi za mazoezi ama unaenda kufanya mazoezi mwenyewe labda barabarani kwa kukimbia kufanya nini, lakini unaona bado kitambi kiko pale pale. Unataka ufahamu kwamba ili ni swala sana sana ambalo liko kimetaboliki zaidi ama useme katika umeng'enyaji wa chakula ama mfumo wa chakula zaidi. Inamaanisha kwamba ili kuweza kusababisha kwamba tumbo lako liweze kurudi ndani, inamaanisha kwamba unatakiwa ufanye mabadiliko katika maisha yako. Na naongelea sana sana kuhusiana na mfumo ulaji wako. Katika mfumo ulaji tunaongelea katika vitu hivi vitatu. Naongelea kuhusiana na kiwango cha chakula unachokula, aina ya chakula unachokula na muda unaokula. Kwa hiyo tukisema tubadilishe katika mfumo huo, inamaanisha kwamba katika kipengele cha aina ya chakula unachokula, inamaanisha vyakula vya wanga unapaswa kuvipunguza kwa asilimia zaidi ya 80. Nikimaanisha kwamba unatakiwa kulazimisha mwili kuweza kutumia mafuta yaliyojihifadhi kama vyanzo vya nguvu katika mwili wako, hivyo kuweza kusaidia kwamba kuweza kupunguza kile chakula kilichojihifadhi katika eneo la tumbo. Hiyo ni kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya. Cha pili inamaanisha kwamba unatakiwa uangalie katika quantity ama kiwango cha chakula unachokuwa unakula. Ukiwa ni mtu wa kula chakula kingi, inamaanisha kwamba unasababisha homoni ya insulin ambayo inatumika kudhibiti wa chakula wa vyakula mbalimbali, sasa wanga, mafuta na protini katika mwili wako, kuweza kupanda katika asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiweza kupunguza kiwango cha chakula na chakula, inamaanisha hata insulin inaweza kuwa produce katika kiwango kidogo. Na nikiongelea katika time hapa sana sana naongelea regards ya frequency ama ule ulaji wa mara kwa mara naongelea, ama ile nafasi ambayo unaupa mwili wako katika umeng'enyaji wa chakula. Unakuta mtu amezoea labda kula mara tatu kwa siku, lakini katikati ya chakula labda cha asubuhi na cha mchana, unakuta mtu anafanya snacking ama anakula vyakula vile ambavyo labda ni anadokwa hapa na pale, biscuit, juice, sijui nini, vitu vingine kama hivyo. Unakuta tu anadokwa vyakula hapa na pale na hivi. Unakuta hivyo vinaweza vikapelekea tatizo kubwa la insulin kufanya nini, kupanda. Kwa inamaanisha unatakiwa upunguze kiwango cha ulaji wa mara kwa mara. Inamaanisha kwamba kama unakula ni mara tatu, kula mara tatu. Kama unakula mara mbili, kula mara mbili. Usizidishe frequency ya ulaji wako. Na katika hivyo inamaanisha kwamba tunabadilisha pattern ya chakula. Kwenye kubadilisha pattern ya chakula inaweza ikawa katika mifumo tofauti tofauti. Mfumo wa kwanza ambao unaweza kupelekea katika kubadilisha pattern na maisha yako, kubadilisha diet plan. Aidha unaweza kuadapt diet plan mpya ambayo inakuwa inahusiana na ubadilishaji wa vyakula mbalimbali unakuwa unakula kwa siku. Inamaanisha kama ulikuwa umezoea kula labda ni vyakula vya wanga sana, wali, ugali, hivyo
chipsi, vitu vingine ambao kama ambavyo viko enrich kwa wanga, maisha yako kupunguza kwa asilimia kubwa, na maisha kwamba vyakula vyako vinakuwa ni vya mboga mboga, matunda na nyama labda ambao ni white meat. Na pia unaweza kuwa labda una diet ambayo ni nzuri kama kwetu ambayo ni green tea diet, ambayo inaweza kusaidia kupunguza kilo kuanzia 10 mpaka 12 ndani ya mwezi mmoja ukiwa unafuatiza vizuri na kufanya mazoezi pia. Na pia unaweza kubadilisha pattern yako ya kula kwa kuadapt mfumo mwingine wa ulaji ambao unaitwa fasting. Kwenye fasting unaweza kufanya full fasting au unaweza kufanya intermittent fasting, ikimaanisha kwamba unafunga. Kwenye kufunga kwako unaweza kufanya ufungaji wa aina tofauti tofauti. Unaweza kuwa ufungaji wa masaa kama vile tunavyofuata katika imani zetu tofauti tofauti hizi, na pia tunaweza kufanya kwa kufunga kwa siku nzima. Ni wewe mwenyewe unaweza kuangalia ni kitu gani ambacho hasa sana kilenga. Lakini kwa ushauri wangu mimi, unaweza kuanza kubadilisha tabia yako ya ulaji, kwamba unaweza kama umeweza kudokodokwa hapa na pale, unaweza kuwa na milo mitatu ambayo unahakikisha huli kitu chochote katikati. Unafuata tena labda baada ya wiki moja unapunguza mlo mmoja ambao labda ni mlo wa asubuhi, kwa sababu unakuta usiku umekula na hamna kazi yoyote unaifanya, kwa unakula mchana na jioni. Baada ya labda wiki mbili unaweza kuja sasa kufanya kitu ambacho mimi nakipenda zaidi, inaitwa OMAD, na maisha only one meal per day, ambapo unakuwa unakula chakula kimoja tu ndani ya siku moja. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwamba unapopunguza ile frequency ama ile kula mara kwa mara, maisha insulin ndio unaopungua. Kwa hiyo kikubwa tunachocheza nacho hapo ni insulin. Sasa mtu anaweza kumuuliza vipi, kwani mazoezi haya play part? Hapana, mazoezi yana play part. Na hata mtu anaweza kusema mbona mazoezi kama ya tumbo yanashauriwa, na mimi ni trainer pia nitakushauri hivyo hivyo, yana mchango wake katika mwili. Lakini tunachokijua ni kwamba kwenye kukaza, kwenye kufanya mazoezi ya tumbo, hasa ya kulala chini kama crunches, leg press na mengine kama ni, tunakaza misuli ya tumbo ya ndani. Kwa hiyo kama una kitambi, inamaanisha kwamba kuna layer ya mafuta alafu kuna layer misuli ya ndani. Kwa hiyo ukifanya mazoezi ya tumbo, inamaanisha unakaza tu ile misuli, lakini tumbo haulitoi. Kwa hiyo kwa kufanya mazoezi labda ya aerobics, mazoezi ya high intensity interval training ambayo yanakuwa na ku elevate heartbeats labda kwenda zaidi ya 150 kuendelea juu, inaweza kusaidia wewe kuweza ku burn more fat. Lakini mazoezi ya tumbo ya chini yanasaidia sana kukaza misuli ya ndani ya tumbo. Kwa hiyo kama una tumbo kubwa, you have to change your eating patterns. Unatakiwa kubadilisha mfumo wa ulaji wako kwenye quality, quantity na muda ambao unakuwa unakula. Na kwenye kusana na mazoezi na maisha, unatakiwa kufanya mazoezi ambayo yanaweza kusaidia wewe kuchoma yale mafuta. Na ukiongelea kwamba mazoezi ambayo yatakusaidia wewe kuweza kutumia vyakula vilivyojihifadhi. Na mpaka hapo naomba niseme asante sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na imani kwamba umejifunza na umepata jambo kutoka kwenye video hii, na kama umejifunza na umependa, naomba ugonge like na pia usubscribe katika channel yetu, ili kwamba uweze kupata content mpya kila siku na kila leo. Kwa hiyo until next time, naomba stay fit na profit.